imerudi chini. Manake Wakenya wengi wanahangaika wako na shida mingi zaidi. Hiyo tumesema ni sharti. Pili, tulisema tunataka manake vile kura ilipigwa haikutolewa sawa sawa. Wale commissioners nne walikataa. Watatu ndio walikubali. Tumesema tunataka ile server pale ambayo matokeo yaliingia ifunguliwe ili tufanye ukaguzi. Mnataka maana hiyo? Ndio. Mnaunga mkono? Ndio. Ngapi anaunga mkono nione hapa? Tumesema tunataka kuona kama server itafunguliwa. Sisi tulikuwa tunafanya maandamano. Sio sisi tunapenda kufanya maandamano. Sisi waenda azimu. Lakini tumesema kama serikali hawezi kusikia sauti ya wananchi, wananchi wako na haki ya kujitokeza na kufanya maandamano. Hiyo ni haki ambayo iko ndani ya katiba yetu. Hiyo hatufanyi kwa sababu mtu anatupenda sisi. Na tumesema kama hawatafanya vile sisi tulikubaliana, kama hawataendelea na sisi kwa yale mazungumzo ambayo tumeweka, baada ya siku 30 tutarudia. Eh? Turudie. Tumesema sisi si watumwa ya mtu yote. Wakenya ni watu huru. Wako na haki ya kudai yale haki yao. Nikiwa kama wale hawatatimiza ili madai yao, wako na haki ya kugoma, haki ya kufanya maandamano, haki ya kufanya petition. Na tutafanya. Wakati hii hali ni mbaya zaidi katika taifa letu. Wale jamaa wameleta mahindi kutoka nje, ile mahindi ambayo wameleta ni GMO. GMO. Hiyo GMO ukitumia wakina mama watakuwa na shida. Wanaume mwingine utapata matiti. Wakina mama watapata makende. Kule Marekani kuna sheria ambayo nasema ikiwa kama wewe unaota chakula ya GMO mpaka uweke lebo kusema hii ni GMO na iwekwe kando, ili sasa mtu ananunua akijua kwamba hii ni GMO product, akivile ili yeye anakwenda chaguo kama hataki GMO, anataka natural, anakwenda kwa natural. Tunasema hiyo sheria mpaka iletwe katika taifa letu hapa, ili Wakenya wawe na chaguo. Kama hutaki GMO, usiende kwa GMO.